Kama ni Veryl, inabidi ipakiwe imefika. Dadangu. Inakuwaje mama? E bana, Trevitoz niko na Anka Kale Mkoyo kwenye extra extra vibes. Yaani wapi saa hizi mamaki? Unasema upo hii town tu. Wapi na shemeji? Shemeji umemficha sana. Usitaki kujua Veryl anakaa wapi bwana. Kidogo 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 kuna file ambayo imetufikia. Kuna harusi inafanyika Nakuru soon ya msanii na msanii. Sijui kama ni yako ama ni gani, sababu unajua kama wambea Veryl atujui kama unaweza kuwa unapanga harusi na ujaambia wambea. Kwa hivyo harusi ipo. Umesikia? Karibu aseme harusi iko. Harusi ipo bro. Maanake ukiona nimeamua kumpigia Veryl, kuna faila ambayo imenifikia na haijanifikia yote kwa ujumla, lakini kuna pages kadhaa kwamba na kwa eti tumekuona sana kwenye masafaris, masaimara, upo zavo. Yeah. Wale wewe sio wewe, hauna kamera wewe mwenyewe. Uko na cameraman pale kando. ambaye pia kwenye video yako pia ametokea. Nani huyu? Sababu sauti ilitokea kama ni ya ndugu yangu. Ndugu yangu ambaye tu ni wa Las Vegas pia. Sauti ilitokea kama yake. Kwa wambea wanasema kwamba harusi ni yake bro. Ah, dadangu. So Nakuru. Kwa hivyo wambea wamedanganya. Hii unasema hii wambea wanajaribu kusema wanamwekelea tu Teferah. Bwana Veryl, ngoma yako imetokea kwenye chati namba moko. Ngoma yako sahii ama leo imetokea number 1 kwenye game right now, and like nikaamua tu nikutafute unipatie clue, lakini pia nitamtafuta Teferah niambie hiyo maneno. Sio yeye, lakini kuna mtu, you know, kama sio yule kamera, yule cameraman. Manake unajua ukienda trip waga, najua mara mingi nimeenda Masai Mara, wako kienda na lile gari waga, unapatiwa tu dereva na yule dereva ndio tuwa guide wako, lakini pale lile gari bado linaenda, wewe mwenyewe upo juu ya gari na pia kuna video inarekodiwa. So watu ni wengi hapo. Kwa hivyo watu ni kama watatu kwenye scene. Eh, ndio ndio mwanzo kabla tuseme bye bye. Kwa hivyo Veryl yupo soko kabisa. Kwa hivyo DJ Adox na zile mbwembu alikuwa anapanga na kila kitu ambayo alikuwa anapanga achane nazo kabisa. Yo mama yao kidogo before uende, hongera sana, ngoma yako leo ni number 1 sasa hivi leo. I don't know ngoma mpya lini tena, sababu nafikiri you know ama sasa hivi uko break kidogo, hizo shughuli za Treva anatuambia. Nakubali. Juzi mamake ulikuwa na Joe Boy na ulikuwa na Nyashinski. Labda swali nzuri. Labda kuna kitu tuna expect, sababu tuliona Ruga alikuja 254 tuka expect ile collab ya ndugu yangu kutoka MIB, lakini ni kama ilibuma hiyo yako. Itakuwa heri mamake, bye bye. Tushapata kile ambacho tulikuwa tunataka kujua, we wanted to confirm kama bado upo soko, ndio ndugu DJ Adox. Veryl kuna furaha, unasikia? Sicha hayupo peke yake, manake nimepita mahali nikamuona. Hata akiniambia yuko Kibari, nimepita mahali nimemuona. Acha hiyo simu. Acha na Veryl bwana. Huyo ni dada yetu. Nimepita mahali mimi nimeona Veryl kabisa. Leo. Sasa leo. Sasa. Nimepita mahali. Nikaona hapa Las Vegas. Umeona area code brand za chini kwa chini. Unaona biada ambayo imepakwa rangi kama ya Teferah?
Jaona bed ambayo nilikuwa nataka confirm kama pia Teferah pia anagongewa lakini pia wamesema we gotta go my friend, you know, we gotta go. Ongera sana kwa Veryl kwa kupata relationship. Relationship ambayo ina make sense. Nimesikia furaha ambayo kwa sauti yake ni furaha. Yuko sawa, Veryl yuko sawa. Sisi kama ndugu zake tunafurahi sana. Tuko ready kuchona suti. Hiyo ni harusi ambayo lazima niende, sio ile ambayo tukuitwa ile. Ile hatukuitwa ambayo hata tujui kama ilifanyika. Ile tukumbuke ile ambayo tukuitwa na ilifanyika mchana. Tukafikiri ngoma imetoka bwana. Oh, nikaona jamangu alienda hata ni kama hakuwa shua ni harusi manake hata ile kaka yani kuna vitu ambavyo vinafanyika ndugu yangu nimemcheki hapo chini pia akiwa na PC hope kuna kitu kitakuja ndugu yako yupi ndugu yangu mmoja tu tupo na yeye Daniel Stu Hunters Entertainment nimemcheki akiwa na mtoto pale nje umesema ifo ni sahi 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 bro yani kaka